Mista, wewe, kila baa nikipita na kula bure na nakunywa bure. Basi wewe unasemaje kwa? Asubuhi labda sio staamini. Wako wengi? Wengi. Mama! Wewe. Nombo tabonga. Yule alikuja DM, alikuwa anaomba ni promote sio. Sasa janiona au? Ajaangalia huko. Bahati mkusene. Ba, wamekaza. Au hawana smart. Atakuwa amekuhaki dada. Wewe unanuka status kila siku timkusene. Jamani mimi tutabuntingita. Star wenu. Sasa hapa ikujitambulisha tusijali wala nini. Nikaze. Leteni na kunywa baridi na moto. Mie baridi. Sio kwa kila mwanamume nioni hao. Ni timkusene. Simnaniweka status na waoneni. Simkusene jamani. Kweni na huruma. Master hata wastuki. This time nacheka, tukija live mnataza. Mama.